Jemo, jemo, shikilia tatu za walazi bana. Hey, leo umechangamuka? Kwanza sente nilikuwa hivi. Kwani ile happen sana na sina rada? Ashika ama ntisi tulipiga Man United 60 league. 60 league? Kwani ngoma kena? Jii. Ay, blona ni ngora bana. Nani aliwafungia basi? Mbappe, Messi, Drogba, Ronaldinho. Kwanza ine. Bro, ni kaa ujui ball. Wacha sana nikuambie. Unaona Mbabe? Mbabe ni wa PSG. Una Messi, laini wa PSG, alitoka ngabaka. Una Drogba naye, alikuwa anachezea nga Chelsea. Akalitaya. Na Ronaldinho, sahi ni mzae. Alikuwa anachezea ngabaka. Unaona sasa? Ujui ball? Ujui ball. Na nikuulize. Uko umevaa jezi gani? Jezi ya kala blue kakawa. Ati blue? Blue ni ya Chelsea bana, we nika ujui ball. Nene nikuwa nakwambia, jubol si hobi yako, we concentrate na kulamba sufria. Wejo unalambanga tu sufria, unadhanikia kitu ni kulamba sufria. Na kwa hiyo story bro, to Mbwakini yako, wachana na ball. Wewe umeshoma picha, toka hapa. Enda ukalambe sufria. Enda bezi ya jaba, we adipio ujui futa, toka chokuchoma.